Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Deborah Anchoka, and I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. Maybe you are working without pay. Your agent has blocked you. You can just reach me out. Any challenge you are facing, we just try it together and make this world a better place for everyone. If you have tuned, just feel most welcome. I want us to talk about the relationship between agents and their clients in Gulf countries. Hii imebidi tu nifanye hii show. Tuchanuane kidogo, tufunzane. Ukisafiri, unajua relationship yako na agent inaishia wapi. Watu wache kukua na higher expectations kuwa agent wangu ni mzuri. I usually see many comments hapa kwa comment section. Mtu anauliza, like, mom, unaweza kuwa unajua agent genuine. Unaweza kuwa unajua agent mzuri anaweza nipeleka Gulf. Unajua ni connect na agent mpoa anaweza nipeleka Saudi. Ni connect na agent mzuri anaweza nipeleka Qatar. Leo nataka tuongelele ma agent. Na kama uko Gulf na umewahi kuwa na shida, tunaweza taka utuambie kwa comment section, wakati ulikuwa na shida, agent wako alikuwa anajibu nini, alikuambia nini mpaka ikakufungua macho. Najua watu hawawezi funguka macho because maybe hujakuwa na shida uongee na agent wako, lakini ni kitu gani ile yenye agent alikuambia na hadi kakufungua macho? That is where we are. My friends, I think you have watched the clip nilikuwa nimepost. Agent anaambia dem, ukileta kujua, naambia bosi wako akuweke kwa gari, aenda kutupanishe huko, anaweza kukufanya kitu yoyote. Yani nataka uone, unajua huyu sasa ni shetani anafanya kazi, lakini sio shetani. Saa zingine ni Mungu anafungua watu macho, uone tu. Ndiyo niliwaambia, sometimes I tell people, sio kila boss anataka mfanyi kazi. Na sio kila agent ako genuine kupeleka wasichana kazi. Kuna biashara inafanywa kutoka kwa mtu mmoja. Unauzwa uende ufanye kazi kama slave. Ni sawa, ni shida inakupeleka. Watu wapendi nikisema hivyo, but mimi I was once a slave, na hiyo inanifurahisha. When I say like that, ninajua ni viatu gani, because you have no say. Sasa nataka watu waanze kuelewa from this clip I shared. If you have not seen the clip, you can just follow the link. Umelilia agent is your last hope. Anakuambia usifikirie ulienda huko kukula na kupita kwa nyumba ya wenyewe na kulialia. Kitambo mtu, nataka niambie agents, any agent, najua they are watching. There are some agents who watch my videos very well. Nataka kuambia kitambo mtu amue achukue simu akutafute. Huyo mtu amepitia. Huyo ni mtu amepitia. Trust me. Huyo ni mtu amepitia kwa sababu unajua nini? Hao watu wanawaogopa. The way they treat us. Ile njia yenye wana treat mates, mtu hata anaogopa, maybe hata ni ama maybe naizambia agent na agent yuko karibu aulize hiyo kitu ainiletee shida. But ukiona mtu ameamua ati anakupigia na kutafuta, my friend, huyo mtu ako na shida. Nataka tu agent waanze kuvaa hizo viatu. Maybe kuna agent wao wanafanya biashara because waliingia online wakaona the only business that can give them profit ni kupeana wasichana waende kufanya kazi Gulf. Hajawahi fika Gulf, hajui ni nini inaendeleanga Gulf. Yeye akisikia mtu akilia, anaona kama hiyo ni ujinga, anamwambia kama aache kulia kwa nyumba ya wenyewe. Yeye anaezaongea na boss, aweke kwa gari aende akatupwe huko, akauawe akatupwe huko. Unajua huyo ni mwenye ana testify what they do with bosses. So kumaanisha kuna wale ma agents wanajiona. Namuleta huyo agent vizuri sana, nitamfikisha hapa mpaka picha yake mtamuona. Hapo niko sawa. Niko sawa sana kwa kuanika. Kwa jua. Namuleta na namuatachi na hiyo nini yake. Na hiyo audio yake ya kijinga. Vincent anasema, Vincent Motaro kiniaje mama kazi poa hapo, keep it up. Thank you Vincent, how are you? Maria Ivy watching from Lebanon. Thank you. Alexandra anasema following live from County 003 huko bado tuapinga muguka na miraa.
Bado mnapinga? Tuko pamoja. Sasa huyo mwanamke ni mbaya sana vile anaongea hivyo. Amefungua watu macho. Vile anasema hiyo ni kitu yenye wanaweza ongea na boss. Anaweza ongea na boss wa utandikwe na boss ajue tu kama ako pamoja na ule mtu wa ofisi, so they can do anything. The last 2 months I did a case of a lady ambaye agent wake walikuwa wameorganize na boss wake wauze kidini yake. Unaona? Lakini alirudi nyumbani. Biashara ya boss na agent. But huyu agent leo amerobokwa, akasema bila anaweza ambia boss afanyie huyo msichana mwenye kwa nyumba yake analialia. Nataka watu wafunguke macho, mtu asifikirie ati wewe unatuuzia uoga. Mamake Evans anasema kuna msichana amemaliza contract last month na wakamwambia aongeze mwezi sasa alifaa aende hii mwezi the 26, but wamekuja na stories za ikama time expire na hawezi enda home mpaka time wa renew. Unaweza mpa advice gani please? Saizi, if you don't have ikama utapewa exit. So yeye atangoja wa renew ikama, but mi naambianga watu, ukiona unasafiri uko karibu uko contract yako inaisha, anza kuambia boss wako 2 to 3 months kabla contract ijaisha, anza kukutafutia hizo vitu. So ukingoja mtu anakuambia tingoja mwezi, na niliwaambia the moment una extend hata 1 month, saizi huyo msichana hata akapatwe na shida hakuna mtu atamsaidia, hata wataangalia kwa system waone nini yake ilishapita. Nataka kuambia watu, ukiona siku yako inakaribia kwenda nyumbani, wewe anza kusema mapema. Sasa yeye vile wamemwambia angoje wa renew, because kama hawezi ngoja watampeleka tu deportation, apelekwe deportation apitie huko, because hawezi pewa exit visa kama ikama yake iko up to date. Digido anasema tuko pamoja like mom. Thank you Grace. Aena anasema thanks mom, keep it up, good work, watching from Riyadh. Oh, thank you. Sasa nataka niwaambie relationship yako na agent inakuanga nzuri sana wakati ujasafiri. Unajua huyu ni mtu wako biashara na lazima akukonvince, akwambie huku ni kuzuri. Ukienda utasaidia familia yako. Ukienda watoto wako watasoma. Ukienda utajengea wazazi wako nyumba. Ukienda, yani agent ni rafiki yako wakati hujasafiri. Sio kama kuna mtu ananisikia. Elizabeth Wairima anasema mimi huwa nakatwa salary time. Nikicomplain my agent alipigia mamangu akamwambia mimi nalia na huwa nalipwa 38k. Na imagine nalipwa 777 reals, niliachana nayo. By the way, uki connect agent na mama yako, hivyo ndio wanatakanga. Yeye kwa sababu ndio kuna smartphone, mtu kama mimi mamangu anakuanga na katururu. Sasa akiwa na smartphone yeye anaweza kukurekodi atumie mama yako amwambie uko sawa. Wanateka advantage. Anaambia mzazi wako kitu yenye hakuna. Sasa huyo ni mtu mwenye ana nini? Hata wakikatwa pesa inafaa kukua 900 na katwa 23. So hata akikukata 23 ya kutuma haifai kufika 777 unless utuambie kama anakukata wifi. Hivyo Eliza, utuambie kama anakukata wifi. Lakini kusema ati anakutuma kutumia 777, nataka watu waanze kuzoea ukishia panda ndege wewe hauko related na agent. But that is why now the lack of mama anaingia. Mimi nataka kuambia agent ako responsible. Wewe ni responsibility yake mpaka 2 years ishe. Hadi 2 years ishe. 2 years ikiisha basi. Lakini agent mwenye anakublock ukiwa na shida. Na mimi naambianga watu, agent anakublock ukiwa na shida. Reach me out. Wao wanalilia biashara, sisi tunalilia maisha. So we have to choose. Either tulilie biashara yake, ama tulilie maisha ya ule msichana mwenye anataka aweke kwa gari aende kutupwa kwa desert. Ama yule msichana mwenye ako pale wanataka kutoa kidini yake wagawane pesa. Wao hawezi peleka watoto wao, unajua. Hiyo pesa wanauza kidini yako wanachukulia watoto wao abroad, mahali tofauti penye waendi kufanya slavery, modern day slavery. So that is why tumeamua we need to deal with these agents. Ukisikia huyo mwanamke anaongea na kiburi. Mtu anaongea na kiburi ni mtu amekuuza 500,000 Kenya ni mali amepewa. Imemtoa umaskini. Maisha yako yamemtoa umaskini, but wewe unaendelea kudidimia. Na hako tu anakuambia ukuenda huko kukula na kutembea tembea. Ako na matusi, lakini nataka nitamuleta hapa tumusalimie. Hata mpaka jina ya agency yake, because tuko na evidence.
Hivyo ndio nataka kudili na hao ma agents because hawataki kusikia, wanataka mtu ukienda pale mnamalizana na yeye. So ukienda huko usifikirie agent akikulenga. Ndio naambianga watu. Ndio unaona tunawaletanga hapa kwa jua. Agent akikulenga wewe nitafute. To deal na yeye tu kidogo kidogo tu, tunamtumia tu salamu. Hapo unampata tu hapo kwa inbox yangu, anasema I will make sure you have stayed behind the bus. I will make sure I have dealt with you. I use my money to press you properly. What is your money? And somebody suffering somewhere, unashinda hapa mkitutishia. So, usiwai, mtu asiwai niuliza kama nipatie agent genuine. Hakuna agent genuine. Ni bosi wako na Mungu wako. Ni wewe na Mungu wako na bosi wako vile Mungu atakuguide. Agent tu ni daraja. Yeye anasanya sanya wale watu wenye anauza, ana deliver kama ana, tunakuwa delivered kama packages. So mwenyewe akishapata package yake ni bas. So kutoka huko hata hataki kujua ni nini inaendelea. So yeye kazi yake ni kukutukana tukana. Kukutukana tukana, ukimulilia mpaka una lose hope. Ndio maana niliambia watu ukienda Gulf, hizi groups sawa zinasaidia. Kama unaona kama kuna watu, kuna mtu ama maybe ujui mtu mwenye mmepanda na yeye ndege, kuna mahali watu wanaenda wanakutana. Kama ni kuenda Saudi Arabia, uwezi enda mara moja na ukafika. Kuna mahali mnakutana, hata kama ni Sharjah ama ni Dubai ama ni Qatar, na nyinyi wote mnaelekea maybe Saudi Arabia, unaweza chukua namba ya rafiki yako mmoja, you form a group, rafiki yako ataenda apate mwingine, mu form group. Hizi groups ndio zinasaidia watu, mimi naona. Unaona mtu akishare story yake kwa group, unapata kuna watu 11 ameguzwa. Hadi anasema, "Eh, like mom, kuna msichana kwa grupu yetu analia hivi na hivi na hivi na hivi." Saa zile hata yeye mwenyewe ana akili ya kufikiria naweza tafuta like mom. Unapata watu wenye wako kwa grupu wameamua kutafuta like mom ama wameamua kumtafutia msaada. So, usi expect kama agent atakusaidia. Na hawa agent hawajuanangi na wale mabosses. Agents ajuani na boss. Agent ajuani na hiyo ofisi yenye anakupeleka. Ni watu wenye walikutana online. Na hata ukiuliza huyu agent, huyu boss mwenye unanipelekea hiyo ofisi yake, unamjua? Hata hawajuani. Ni watu wanaongea in writing peke yake. So, na sasa huyu boss, ukiwa na shida agent akikutafuta, sasa ukijaribu kumwambia, ujue wengi wao pia wajui Kiarabu au ma agents. Nawaambia hao ni watu wenye wanafanya tu biashara. So maybe inakuwa ngumu yeye kucommunicate na huyu boss wako. Saa zingine hata wengine hata kizungu hawajui. Hata anashindwa kama ataongelesha huyu Mwarabu Kiswahili. So the only thing anaona, anataka kumwagia unnecessary anger. Kama huyu mwanamke anatukana huyo msichana, ni ile tu hajui kitu anafanya. Ukiona mtu ako Gulf na analia, mtu anasema ninapitia shida kama hii, hata kama we mwenyewe hujui hiyo Kiarabu, jaribu kukaa chini umuulize ni nini tunafaa tufanye nini. Hata kuna watu wengine pia mtu anataka tu kuongelesha tu. Not all cases naletanga hapa kwa limelight. Kuna watu wanani reach out wananiambia like mom, mimi yake nataka nirudi kwa ofisi. Namuuliza unarudi kwa nini? Ati mimi tangu nikuje hii nyumba mimi ndio najinunulia sabuni. Hadi namwambia ni nini mbaya na wewe? Mimi nilinunua sabuni miaka miwili. Na siku kufa hakuna kitu yote ilinifanyikia mbaya. Jifundishe kulipa bills. Watu wajifundishe kulipa bills. Unalipa bills, unakaa, unaendelea kazi. Ungekuwa unaishi Nairobi ungenunua sabuni yako uoge nayo. Ungekuwa unaishi tauni yoyote unanua sabuni yako, unanua chakula yako. Lakini siwezi advise watu wati wanunue chakula yao, lakini hizi vitu ya kutumia dawa ya meno. Kununua tu data yako, what is wrong with that? Na wewe mwenyewe ujui hiyo pesa yako ukitumana nyumbani, the wrong people ndio wanaitumia. Siwezi sema ni wrong people, maybe ni watoto wako, lakini most of the time wale watu wenye wafanyi hiyo kazi ndio wanatumia, tena wana misuse hizo pesa sana because hawajasweat. Wewe unalia unataka kusave, but penye unazituma zinatumika vibaya. Na si basi ujipende kidogo, chukue portion kidogo ya kujisaidia so that usipate chance ya kuanza kugongana na agent. Because nimeona after nimepost hiyo clip ya huyo agent, kuna msichana nimeona hapo amecomment akasema yeye alikuwa anatumia simu ya madam kuongea na agent wake. Agent anamwambia kama unakula na sio lazima simu. Lakini huyo msichana alisimama imara akasema siwezi fanya kazi kama sina simu yangu ya kuongea na familia yake. Akageuka. Hao Arabu pia ni binadamu. Ukimuonyesha wewe ni mkali, atakuogopa, atakuheshimu na ufanye kazi. Lakini usijifanye unamuonyesha wewe ni mkali na ufanye kazi. Hizo
hizo ni vitu mbili tofauti. Ujifanye sasa ati sasa we ni mukali, sasa utaki kufanya kazi, amekukasirisha. Mwarabu, ukikataa kufanya kazi kwake na wewe anapenda kazi yako, hiyo ni tofauti. Lakini ukikataa kufanya kazi na wewe ni mzembe, hizo ni vitu mbili tofauti. Ndio naambianga watu usifuate hizo stories za online. Ati mtu anasema kuwa mkali, cheza Kikenya. Unacheza Kikenya na wewe ni mzembe. Hapo kutakuwa kubaya. Mama Evans anasema thank you much for your advice, but ukweli ni amekuwa akimkumbusha since contract ilibakisha miezi tatu kila mara. Boss anasema inshallah kubakia siku moja akawa mkali na akamwambia bwana ndiye amesema. Sasa nyinyi kujeni kwa inbox yangu Mama Evans. After the show kuja kwa inbox yangu. Sometimes when we assume like hiyo kitu itaendelea wamfanyie hivyo, wataona kama ana mtu wa kumsaidia. Hakuna mtu ako concerned na yeye, akuje kwa inbox yangu after the show. Tuone vile kutaenda. Margaret Nyabela anasema thank you for your advice. Thank you. AK Lagat following live from state of Queensland, Australia. Good advice to them, dada. Thank you. Maukoro Kerema anasema hi my dear, how are you? So nataka kukuambia usikue mzembe na ulete kichwa ngumu. Wewe jua tu hauna biashara na agent. Ukiachana na agent akikutuma, akikupatia hiyo contract pale airport, wewe jua tu uko peke yako kwenda huko mbele na Mungu wako. Fika pale penye unafanya kazi, tengeneza uhusiano mzuri na wale watu unafanya. Ujaenda vita. Ujaenda vita ya kijeshi. Umeenda as a needy person mwenye anachapa kazi. We, ile heshima nimepewa huku it's on another level. Huyo ni princess anasema hivyo. Lina anasema thank you for inspiration. Thank you. Ukifika pale ni wewe na Mungu wako. Na usifike pale wewe uanze kujionyesha sasa wewe uko social ndio umefika. Usijionyeshe wewe uko social umefika. Wewe wale watu wajui hawakujui. It's better uanze na sura ya kazi because hawajakuzoea. Jua waje kuzoea, itakuwa wao ngumu kuanza kukuelewa. Evelyn Nyabuto, hey, how are you? Wao itakuwa ngumu kuanza kukuelewa ukienda na sura ya kazi. Lakini ukianza kuenda na social smile, wezi jua huyu mama anaishi na stress gani kwa hii nyumba. Wewe umekuja na smile zako hapa. Unaweza kufanya bosa akakuchukia na the first day. Sasa wewe una smile umefika juu wewe uko hiyo excitement ya kupata kazi abroad. Majuu umefika. Umeshaanza kusmile. Hao watu wapendi mtu anasmile ni watu wanaishi na stress maisha yao yote. Hawatakangi story mingi na kusmile. Ni vile watu hawezi kuambia hapa. So ukiingia hapo ingia na sura ya kazi. Hata sasa hawezi kujua we ni nani. Usimuonyeshe we utaki simu. Simu unataka. Unataka simu, kumbuka uko na watu umeacha nyumbani. So unamuonyesha ile kitu unataka na we unafanya kazi. Usiingie hapo na uzembe. Oh, nimechoka, nataka kulala. Nilifanya kazi wakati nilifika hivi. So uki vile wanakuambia wewe ufanye kazi. Eunice Omaura anasema hapo umesema ukweli, kuwa mkali pati ufanye kazi utaishi vizuri bila stress. Ni vizuri sana Eunice umeprove. Ukiwa strong na unafanya kazi yako, hata ile siku utafanya makosa, utaona bosi ukimwambia kurudisha kwa ofisi anakataa, anakusukuma kwa room anakufungia. Unapigia hapo agent anakutukana na kuambia nitaambia boss akuweke kwa gari aende akakutupe kwa barabara. Aki sijui kama mmesikiza hiyo clip vizuri by the way. I'll keep sharing that link na wale wenye hawajaisikiza you listen to it. Anakutukana mpaka unajichukia. Sasa hiyo maybe boss amekurusha kwa room amekufungia. Juu hataki kukurudisha kwa ofisi. Anapenda kazi yako. So akipenda kazi yako anakufungia anaenda. Anaenda kabisa na anaenda anarudi usiku katikati. So hapo ndio unasema wamenifungia sijakula. Hapo sasa unafungiwa masaa kidogo unaita after unafungiwa 6 hours. By the time unafikia lak mama unasema umekaa hapo wiki moja. Because anapenda kazi yako. Unaona? Flo anasema she is watching from Aral. Princess anasema be friendly. Be friendly, set boundaries and be hardworking. Don't entertain them. Thank God I started with sura ya kazi since day one. Until today they don't know who I am. Mimi naye kazi nilijipanga. Congratulations. Hivyo ndio inafaa kukua by the way. Ukikuwa social na wao, ukuje ubadilike, utasikia tu madamu anasema, "No, you don't smile with children. No smile with children. No, sijui what? Angry every time." Utasikia anaanza kupiga simu kwa ofisi, "You don't love my children." Utasikia anaanza kuongea tu vitu mingi. Ingia na sura ya kazi,
ujipange kazi yako, uongee na mtu. Kama unaulizwa tu kijiko iko wapi, peana kijiko, kata kitunguu hivyo. Maisha yako itaenda sawa. Ukianza kukua social, ufike katikati, uchange. Hapo sasa wataanza kusema wewe ni mbaya. So it's better ukiingia na sura ya kazi, anyway umeenda kufanya kazi. Ujaenda kutengeneza relationship yoyote, social, nini nini. Au kui mbaya, but uko na sura ya kazi, mtu hawezi kuku. Hata mtu anashindwa ataanza kukuongelesha na nini, because ujui Kiarabu. Kuna wenye wanasema mimi najua Kiarabu, nilikuwa sijui nimefanya kazi sijui Katari, Dubai. Saa zingine hizi Viarabu hata zifanani. Ukifika unapata anaongea vitu zake. Alafu unashindwa, anaanza kukuambia, na mbona ulikuwa unasema unajua Kiarabu? So anasikia kama umeanza kumkasirisha. Anasema mimi nilikuwa nataka mtu anajua Kiarabu. Kwa nini ulikataa, ulidanganya unajua Kiarabu? Na hiyo inakuwa issue. Ukitafuta agent amepotea, ameingia mitini. So mimi nataka kuambia tu watu, relationship ya agent na client ambaye ni maid inaishianga nyumbani. Ukishakubali umeingia kwa ndege ama umeingia kwa ofisi yake, ndio unasafiri wewe, jua relationship yenu imeisha. Kwa sababu gani? Anataka tu yeye alipe ile pesa yenye ameshapokea. So wewe kwanza kulialia, ndio maana unaona tu unawaleta hapa kuwanika. Princess anasema kuna time over 16 glasses fall of my hand. My boss was like, Vashi, I understand. I love this woman, but I can't show her I love her. Tusizoeane. Unajua bosses wengi wako na ego fulani. Hata kama anapenda kazi yako, atakuwa anakuambia hujafanya kitu. Juu hataki kukuonyesha, yani anaona tu akikwambia umefanya vizuri, sasa ni kama yani itamuumiza. Wako na ego fulani, hataki kukuonyesha, hataki kukuluzi. Anaanza kukufanyia kila kitu, unafanya unarudia, anakuambia hujafanya kitu yoyote, you have done nothing. Mafi kwa yes. Anakuangalia hivi, anafanya fanya ni kama yani anadharau hiyo kazi yako, mpaka unasema na vile niliamka mapema. But hiyo sio kitu unapea agent. Unaweza deal na bosi wako vile umejipanga. Ukionyesha vile utaonyesha bosi wako, ndiye atakupeleka. Ukimwonyesha sasa wewe ni mpole, ni kubaya. Roy Water Supply is watching. Alexander anasema good work mom, congrats. Thank you. So nataka kukuambia vile utabeba boss ndiye atakubeba. Wewe mtu akisema tu mimi miezi tano laki mamu nilikuwa sawa, ikafika miezi nane akabadilika, kuna kitu ulimwonyesha unajua kufanya, ukafika njiani ukaacha. Kuna vile uliingia ile fosi uliingilia kwa hiyo nyumba, ndio unafaa uendelee nayo. Ndio maana naambia watu usijiongeze kazi, usijiongeze kazi, usijiongeze kazi, kwa sababu hiyo utakuja kuachiwa hiyo kazi. Ukifika njiani uanze kusema mbona unaniambia nioshe gari na mimi haiko kwa contract, na uliwaonyesha wewe ni mrefu kama la kumamu, unaweza osha gari. Sasa umeanza kukataa, mumekosana na yeye agent, sasa umeanza kutafuta agent. Usijiongeze kazi, fanya ile kazi yenye unaonyeshwa, kwa sababu atakuonyesha hii ndio unataka ufanye, hii ufanye hii. Usianze kujifanya sasa wewe akili yako imepunguka, wewe ni mama watu, mama watoto, sasa you can do everything. Evelyn anasema huku wa mama ndio vinyambisi. Kaa wangu we, acha tu. Leo tuko sawa, kesho noma. Nikimwambia nimrudishe ofisi anakunja mkia, but I thank God watoto wote wananipenda. Bosi hata kazi nakwambia, bosi akikupenda hata useme ukakurudisha kwa ofisi, atakurusha kwa rumu akufungia, atafunga anaenda na watoto wake wote. Akuache huko kwa nyumba. Juu anajua atarudi akiwa sira yako imeshuka. Akikupenda hawezi taka kukuluzi. Hivyo ndio inakuanga. Na wanageuka, unajua sio wewe unawakasirisha, ni watu wako na maisha yao na differences zao na mabwana zao. Sasa wao wanajua the only person watamwagia hii hasira ni mbochi. Najua watu wengine hawapendi kuitwa mbochi, lakini mimi ni mmoja wao. Ni vile tu nasema because that is your title. Yaani anaona tu yani atakumwagia hiyo hasira. Kila kitu tu mkikosana, wakikosana na mzee wake, hata kama ni usiku, anaweka hiyo hasira. Anaweka hiyo hasira na kuja anakumwagia. So nataka kukuambia wewe ndio utajua vile utaishi na bosi wako. Usianze kusema agent, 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 agent. Agent atakutukana vile huyo mwanamke ametusi huyo msichana mpaka ujichukie. Na ndio hapo unasikia watu wengine wameuawa, watu wengine wamejiua, kwa sababu ule agent ambaye walikuwa na yeye na last hope akuwasaidia. But we need to be there for one another. Tufunzane. Kama umeshafika Gulf, Gulf is not for the faint hearted. Ujue tu hivyo.
Unaweza kufanya kazi 20 hours kama umesimama. Na hakuna kitu itafanyika. So nikiambia watu hivyo, watu wanasema wacha kuuzia watu uoga. Mabosi si wafanani, si